Batman. Heshimu wasia huu. La sivyo, tutakufungulia kesi ya mauaji. Yes, kwa maana ushahidi upo. Asante. Asante mheshimiwa. Thank you.
kuonesha ukweli kwa baba alikuwa ashanikia msingi fulani. Nilimpa nafasi ya kukaa na kufikiri. Lakini akili yako nayo. Nikaamua kumuuliza kweli. Benita. Yaani kama ni ndoto. Kumbe kipindi chote hicho nagombezwa kwa kuendesha wewe kukupeleka sehemu mbalimbali. Kumbe wewe ulikuwa ndio mwenyewe na ndio unayestahili. Yeah. Ni kama ingelikuwa hivi toka mwanzo. Basi pengine mimi nisingefukuzwa kazi. Ulikuwa dereva mzuri tangu wewe marehemu baba yangu. Yeah. Ulimjali. Ulikuwa mkweli, mwaminifu. Ulikuwa ni zaidi ya dereva. Zaidi ya ndugu. Kupoteza yeye ni sana kupoteza gunia la dhahabu baharini. Anita. Unamaanisha mimi dhahabu? Tena isoshuka thamani. Kuanzia sasa na kurudisha kazini. Tena kwa nguvu mpya. Na kwa kuwa mimi ndio topo pale, nitaangalia uwezekano wa kuongeza mshahara. Eh? Anita. Nelson. Anita. Nelson. Ha. Nimekuita mara ngapi? Two times. Nakushukuru. Anita, nakushukuru. Asante, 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 na kushukuru Anita. Mungu akubariki, Mungu akubariki. It's okay, just stand Anita, up. Nelson, unirudishe kazini, uniongeze mshahara. Anita. Mm-hmm. Stand up, stand up, stand up. Okay. Anita. Anita, na kushukuru, bado na kushukuru Anita. Wazimu, umeruka na akili sana. Agnes! Nini maana yake? Heshima imepungua sio? Unaona nyumba zote zipo na kuja hapa? Huyu mama amewapoteza sio hapa. Hai, out! Alafu na wewe baba mtu mzima unaonekana una hekima. Kumbe unafuata ujinga wa mwanamke mwandazimu. Eh? Hai, nataka mtoke sasa hivi. Nendeni uko nje mkatafute nyumba zote lakini sio hapa. Kwa mama, ni wazo umerukwa na akili. Anita ni mdogo wangu mimi. Na nimezaliwa naye tumbo moja. Na huyu ndio mama yake. Unaongea nini? Sasa nashutaka. Tokeni sasa hivi kabla sijaitia polisi. Pete, au sio hapa? Itakuwa vizuri sana kama mtaita polisi. Siwataki kuita polisi, eh? Utakuwa umetoa msaada. Kwa sababu hao polisi watatusaidia kukuchukua wewe kukupeleka hospitali. Kucheki damu yako na damu ya Anita na damu ya wazazi wa Anita. La pili watakuchukua wewe
kwa ajili ya kuishi na asio wa kwako. Nafahamu unajua vizuri sana kama nina ushahidi wa kutosha. Umenielewa Bella? Vinginevyo, naomba umtoe Anita aondoke na wazazi wake. Nafikiri umenifahamu. Unasikuelewa. Kila mtu anakushangaa. Unajua wewe ulikuwa mdogo sana, huwezi sikukuelewa kitu cha aina yote. Kabla Anita hajazaliwa, baba yako wa kambo alikuwa anahitaji mtoto kutoka kwa mama yako. Lakini wakati huo kizazi cha Bibela kilikuwa kimeshafungwa na mimi ndio niliyempima na kuthibitisha kweli atozaa. Wakati nikiwa nesi katika hospitali ya Saint Gabriel. Wakati huo baba yako wa kambo alikuwa akifanya biashara za kusafiri. Alikuwa akisafiri zaidi ya miezi 7 mpaka miezi 8. Bibela alitumia nafasi hiyo kumdanganya mume wake kwamba alikuwa na mimba. Na zaidi sana aliyodanganya mpaka mashibiji zake kwa kuweka nguo. Aliniomba sana nimsaidie. Tarehe 6 mwezi wa kwanza miaka 20 iliyopita. Mama Mary ambaye ni huyo. Alikuja kujifungua watoto wawili mapacha, mabinti. Kwa sababu Bella aliniomba nimsaidie. Nilichukua mtoto mmoja ambaye ni Anita, nikampa Bella na mtoto mmoja nikampa Mama Mary bila kujua kwamba alijifungua watoto wawili mapacha. Sasa wewe unashunga mdomo ulikuwepo? Unajua ni kitu gani kinaendelea? Ulikuwepo? Anita si mtoto wako. Na ndo maana yake. Na wala si mdogo wangu. Ehe. Ongea Bella, ongea. Si unao nafasi wewe ya kutamba, tamba sasa nikuone kama mwanamke kweli. Feti. Eh? Jua sauti ya Juni inataka magomvi. Kubaliane mwelewane. Ananijua na mimi ninamfahamu, lakini siku nyingi akajifanya eti mimi anijui. Sasa leo ongea kama mwanamke kweli. No. Impossible. Yani mimi Anita. How many years? Ni miaka 20 sasa. Mtu hajaseme eti Bella. Sio mama yangu mzazi. Wala marehemu baba yako baba yangu mzazi. No. Hawa watu walikuwa na matatizo ya akili. Mmeshindwa kupima kizazi chako kuona kama ziko sawa. It can't be. Itakuwa ngumu ukipinga. Wakati hali halisi ndo kama nilivyokueleza. Na uhakika zaidi umepatikana kwa mama mwenyewe ambaye amethibitisha kuwa wewe si mtoto wake wa kumzaa. What? Bali alikuiba tu ili kumridhisha marehemu baba. Yes.
tena idea. Nitaenda kumwona mama Lenzo. I can't trust you. Bella sio mamako halisi wala yule mzee marehemu hakuwa baba yako. Na mimi ndiye nilikutorosha wewe. Una hakika hapa changu yupo? Ndiyo, niko siku taonana naye. Mary? Kuwaje tena unapita ukiwa hivi? Mimi? Wewe ndio. Anita. Na Biblia. Are you out of your mind or something? Hiyo ndo bahati yako. Okay. Asante. Pole Anita. Akili wazi. Anita sio mtoto wangu mwanza. Na ni kweli nimeamua kwa feti. Na inatokana na ukweli kwamba mume wangu alitamani sana kupata mtoto kutoka kwangu. Lakini
lakini bahati mbaya sikuweza kumpatia kwa sababu sikuwa na uwezo wa kuzaa, kwa sababu kizazi changu kilikuwa kimeshafungwa. Ndipo nilipoamua kununua mtoto. Na nilifanya hivyo kwa sababu nilijua nikishampatia mume wangu mtoto atanipenda zaidi na pia ataniitisha mali zake. Inaniuma sana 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 kumwacha Anita. Lakini sina jinsi. Wazazi wenzangu, msinichukie kwa hilo. Wewe Anita yupo hapa? Yupo. Basi, mtu tumuone. Sio kaka, sio mimi. Wewe ni Mary. Anita! Anita! Njoo! Anita, hawa ni wazazi wako, na huyu ni dada yako anaitwa Helen, na huyu ni pacha mwenzio anaitwa Mary. Mama, nini faida yake sasa? Umemua baba ili kupata mali. Mali zenyewe amelisishwa Anita ambaye si mtoto wako. Umewapa faida yeye na wazazi wake. Huwezi kutengua usia sasa. Tutaishi maisha gani? Tutaenda wapi? Tutakuwa wageni wa nani? Nawe pia nampenda.
kweli umetimiza. Ehe, vipi nawe hali yako kwangu? Ipi? Sio namba kanilifisha mali. Ondoa shaka. Unajua mimi na wewe tumekuwa mmoja mmoja sasa. Mhm. Na mtoto ni wetu sote. Kwa hiyo hata mali ni wetu wote. Mhm. Hatukuaidiana hivi. Waswahili wanasema ahadi ni deni. Nimeyatimiza yale yote uliyotaka. Sasa kwa nini usinipe ahadi yangu? Mke wangu. Hivi unadhani nikikupa hiyo zawadi unafikiria utaweza kumaliza matatizo yako ya hii dunia? Yawezekana. Huwezi jua. Sikutazamia kama utapandisha jazba kiasi hicho kwa ajili ya ahadi niliyokupa pindi tutakuwa mzaa Anita. Huyu ni mtoto wetu sote. Na in fact nilikwambia hivyo kama njia ya kukupa moyo tu. Kama ni zawadi, hata nani unapaswa kunipa? Kwani jitihada zangu na mchango wangu ndio vimechangia kumpata mtoto. Zawadi yangu kwako ni furaha yangu kwako daima. Sijakuelewa. Na wala sitokuelewa. Ninachokitaka kwako wewe ni zawadi yangu ambayo umeniahidi tu. Kuzidisha baraka zako kwa kwa baba, baraka zako ni nyingi na za tosha. Kama ulivyosema katika neno lako takatifu, ya kuwa tazama ilivyo vyema na ya kupendeza ndugu ikaa pamoja kwa umoja. Asante kwa kuwa ni jambo kubwa na jema sana mbele ya macho yetu. Tukuomba kapate kuwazidishia amani na upendo wazazi wangu. Mbariki baba yangu, mbariki mama yangu, mbariki dada Irene, mbariki na dada Anita pacha wangu. Kaongoze katika njia zinazokupendeza wewe katika kuishi kwao. Ukawape rehema na afya ya mwili na roho. Asante Mungu wangu wa rehema kwa kuwa utatubariki katika kuishi kwetu tukiwa pamoja. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. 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 Sasa alikuwa anapenda nimuite mama Anita. Yes.
feel good. Nikomba imetokezea tu kwamba anaitwa Mama Mary kwa miaka 20. Daddy, I'm your first one. I know it, but it just happened like that. No, Daddy, mimi na tumuite Mama Twins, okay? Forget. Yeah. Yes. What about Daddy? Okay. Mama Twins. Yeah. Anita. Yes, ma'am. This year, uko nyumbani, who are free, maybe you are okay. Do you have a no, me would have finished me. Okay. It's okay. Yeah, I'm gonna keep it like it to the check. I don't go easy. Damn it. Easy. Mrs. Kuvaiva, no way, no. Never mean to be difficult. No. The man is evil. It's okay. I'm going to take a case tonight. I'm going to take a case. That's good. Mommy. Anita, yeah. Mvute, mvute hapa. This girl, okay, come on. Okay, come. No, no, don't do this. No. Une ukalegea. Yeah. Ah, don't do this. Let me start, bwana. Ah, bwana. Sio ukoje huyu mshamba sana huyu. Siwezi bwana. Mary. Angalia, I'm thank you.
Unajua Anita unanisababisha matatizo mengi sana. Yapi? Nilipigwa sana kwa sababu yako. Na niitwa sana jina lako. Aha. Hata mimi unanisababisha matatizo sana. Marafiki zangu walikuwa wanashangaza sana na mimi. Unajua kwa nini jina lako? Tena wengine wachungaji. Hivi ni kwa sababu gani? Muuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu tunafanana. Nakupenda sana ndugu yangu. Nakupenda pia mimi. Kunywa juice. Leo nataka uenjoy, uangalie mazingira, badilisha mazingira, right?